Miundombinu hiyo ya mnara na tangi la maji imekabidhiwa na mkurugenzi wa ZOP Sheikh Marshad kwa viongozi wa skuli za kinuni maandalizi, msingi na sekondari, na kutekeleza ahadi walizotoa kwa skuli hizo. Leo tumekuja kuwakabidhini hii tenki lenu ambalo limepitia ZOPU kuja kuwakabidhini hapa. Kwa hivyo hii ni mali ya skuli ambayo sekondari, primary na nursery. Tumeombeni mulitunze ili likae kwa muda mwingi zaidi. Na sisi kama ZOP tutakuwa tukilipitia tukiona mambo yanakwendaje bila ya kuleta ripoti. Haya sana. Nao walimu wakuu wa skuli za kinuni sekondari, msingi na maandalizi, Maalim Harubu Ali, Nasr Kombo na Bi Azania, walitoa shukrani zao kwa ZOP baada ya kuwapatia msaada huo wa mnara na tangi la maji ambalo litaondolea usumbufu uliokuwepo katika skuli hizo za kinuni. Tunatoa shukrani zetu za dhati sana kuweza kufanikisha kupata hili tenki la maji na kukarabatiwa mifereji yote tukaweza kupata maji safi ya kunywa. Skuli yangu ilikuwa na shida na tabu kubwa sana ya maji, lakini kupata msaada huu kutoka ZOP tunashukuru sana. Kwa sababu ilifikia wakati hata yule mtoto akifikwa na kujisaidia tulikuwa tuna shida, tunakwenda kwenye mtaro, tunamweka maji ambayo sio safi wala salama. Lakini inabidi tufanye hivyo. Kwa hiyo kupata msaada huu nashukuru, tunashukuru, tunashukuru sana. Maji ambayo atatusaidia vijana wetu katika kuyatumia katika shughuli zao mbalimbali za kiskuli. Kwa kweli tulikuwa tuna shida sana sana. Na kulikuwa kuna changamoto mpaka wa vijana wetu kutumia maji katika mtaro ambao ni chemchemu inayopita katika majiani. Sasa alikuwa sio salama kwa hali ya kiafya. Sasa baada ya kufanya maombi mbalimbali kwa jumuiya ya ZOP, tunashukuru kwamba umetusikiliza kwa makini zaidi na umeweza kutupatia haya matenki ya maji ambao kwa sasa hivi wanafunzi wana furaha kutumia maji ambao yapo salama na yenye afya. Jumla ya wanafunzi na walimu 6,726 wanatumia huduma hiyo ya maji safi na salama katika skuli hizo za kinuni. Nikiripoti kutoka eneo la skuli ya kinuni, mimi ni Abdallah Musa wa TIFF TV.